Nimekosea, I'm sorry. Kama kupenda nimekosea. I'm sorry, ma. Wewe ni moyo wa pacha, kikombe cha karafu, sansha toa la zaka, magonjwa yangu lafu, mahaba ya litomasa, welenda hula nafu, mfuga shumewe paka, choyo itauta. Ibwana Dar es Salaam. This is Jambo Tanzania TV, Jambo Tanzania Media. Ibwana, mimi niko mtaani na hapa niko Bwawani. Ni moja kati ya mtaa mzuri sana wa Bwawani ambao uko smart and clean kabisa. Na tafsiri ya mimi kukaa juu ya dampo hili ni kwamba nataka kumaanisha tuweke jiji letu safi wazee. Tusichafue mji wetu, tuweke safe, fresh and clean kabisa. Hiyo itakuwa babu kubwa, Dar es Salaam itang'aa kama Bwawani kulivyo, si ndio? Ndio maana niko hapa juu. Bwana, huku nimekuja kupiga story na mwanangu mmoja ambaye anafanya vizuri, anaitwa Drama TZ. Ni bonge moja ya msanii ambaye anakuja vyema kabisa. Huyu bwana anazaliwa Zanzibar lakini yuko hapa Dar es Salaam katika hustling 1-2-3 kuhakikisha muziki wake unakwenda fresh kinoma noma. By the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo. Tuanze tukamsikilize mwanetu. Nimeanzia hapa kwa ajili ya tafsiri ya kwamba tuweke jiji letu clean, smart, safi kabisa. Tuwe wasafi wazee, si ndio? Naenda kwa Drama hapa. Inabidi niruke kidogo. Bwana, kama ambavyo nimekutaarifu kwamba niko na msanii kutokea Tanzania ambaye anafanya vizuri sana, masauti fresh sana, utunzi fulani mzuri kinoma. Kama ulikuwa hujampa sikio, mpe sikio ili uweze kufahamu yeye. Kwa nini si tumemfuata bwana? Si tunaelewana, niko na Drama TZ. Drama. Yes, yebo. Inakuaje mzee? Kama kawaida. Unyama? Unyama mwingi sana. Somu vipi? Bwana, somu inapanda. Changapi leo mzee? Bwana, leo tupo cha 12. 12. Yeah. Sana, safi sana. Ni mara chache sana kukuta mtu anahusika na music lakini bado anafunga, yani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kumwambia nini msanii kama wewe? Kwanza mimi ninachokijua kwamba hii sanaa ni kama kazi. Kwa hiyo kazi haikufanya wewe uache mambo mengine kama dini labda na vitu vingine vya kijamii au vipi, sawa? Kwa hiyo tupo kwenye imani zetu lakini pia tunafanya sanaa. Yeah, hivyo. Okay. Drama ni msanii gani? Mtu ambaye amemuona leo anatamani afahamu ni msanii wa aina gani? Drama ni msanii. Kwanza Drama pia ni mwanamuziki. Drama sio msanii peke yake. Drama anapiga baadhi ya vyombo vya muziki. So Drama ana toni tofauti tofauti. So Drama ni msanii mzuri sana, ni new generation ambaye anakuja. So kikubwa tu kunitegea sikio na kunifuatilia ili kupata vitu vingi sana vinavyomhusu Drama. Sasa. Yeah. Wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Zanzibar. Ila uko wapi? Yeah, ila tuko huko ya. Kwa nini tunakomaa huko tu tusiende kuikuza Zanzibar yetu? Kwa sababu sisi wazazi wetu wametengeneza, sisi tumekuwa huko. Kwa hiyo Zanzibar tujui vizuri, ila uwezi mtu ukapakataa kwenu. Yeah, kwa hiyo sisi tumekulia huku na kwetu ndo huku hadi tunakuwa huku. Sasa kabla sijarudi kwa meneja bwana, nataka tuzungumzie I'm sorry kidogo. Ni ngoma kali sana, ina utunzi mzuri kinoma noma. Nimesikiliza, kama mtu atakuwa hajaitazama nafikiri anaweza akaisikiliza sasa hivi. Kwa nini tumeimba I'm sorry mzee wangu? Kuna vitu behind ambavyo hatuvifahamu wewe na mtu wako? Mimi ni mtu ambaye nashinda sana mitaani huko, sio kama niliimba I'm sorry labda inaniface mimi, hapana. Mimi na mahusiano yangu mazuri tu. Yeah, ila I'm sorry ni story ambayo ishamkuta kuna rafiki yangu kwa mtaani. Ni kitu ambacho kila anachokiimba ambacho kinamhusu yeye. Na maana kwa sababu yeye ajihusishi na sanaa wala afanye kitu chochote, kwa mimi nimechukua sehemu ya kumwakilisha. The way hata kama mpenzi wake akitokea miisikia I'm sorry, basi anaweza akamsamehe mshikaji na maisha mengine akaendelea. Yeah, hivyo. Meneja. Oh, inakuaje? Inakuaje mzee? Kama kawa. Kama kawa. Unyama mwingi. Fresh kabisa. Fresh sana. Game linaenda mzee wangu. Tunamshukuru Mungu anasaidia. Sasa. Sasa ndugu yangu, kwa Drama ukaona nini? Ukaona ngoja mimi nitembee na Drama sasa hivi. Drama, kwanza kwa watu ambao hamjui Drama. Drama ni mtu fulani, ukiachana na kazi ni mtu muelewa, kitu cha kwanza. Ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Pia Drama ni mtu
mwenye chachu, yani ni mtu wa watu, hivyo niseme hivyo kiufupi. Kwa hiyo drama ni mtu ambaye ameninspire for everything, kaninspire kwa kila kitu, yani ukiachana na kazi, pia kwenye lifestyle ni mtu ambaye sio mbinafsi, ni mtu ambaye anaweza kuishi, yani kuplay part zote kama mwanadamu, yani hivyo mshikaji wangu. Kuna faida yote ambayo unaipata sasa hivi ama faida unazisubiri baadaye? No, kwenye faida na hasara bro, siku zote kwenye kutafuta kitu kizuri, hivyo sio vitu vya kuchanganua. Ila mimi naona tunapata matunda mazuri kwa sababu kazi zetu ndio hivyo zinaenda. Lakini mtegemee vitu vizuri, na nadhani matunda hatuwezi kuelezea kwa wakati huu, lazima tutaelezea baadaye kwa sababu sasa hivi tuna fight kwa sababu ya kitu tunachokitengeneza. Yeah. Yes. Yeah. Oh, ya drama. Yeah. Uimbaji wako ni tofauti sana, na ukitizama ni baadhi ni wasanii wachache Tanzania wanaofanya muziki wa aina yako. Unafikiri kwa nini umeamua kuchagua hiyo session ya kuimba hivyo, wakati muziki, kuna muziki fulani unauza ambao hatutungi sana, hatuimbi sana, lakini tunauza. Kwa nini umechagua huko ambako tunaimba sana? Kwanza mimi na nyimbo nyingi za aina tofauti. So kusema drama labda ndo nakaa humo kama nalopopita kwenye msori. Hapana, na nyimbo nyingi sana tofauti. Yaani unaweza wewe ukanisikiza kwenye msori afu kaja kusikia nyimbo yangu nyingine ukasema huyu nani? Huyu mtu gani? Kwa hiyo ila kwa sasa tumekaa na management, tumeona hii msori kwanza, hebu twende sasa hivi kwanza na muziki huu. Hadi hapo mbele tutaamua kutoa nyimbo zetu zingine. So I'm sorry ni nyimbo tu ambayo imeanza, ila nyimbo zangu kila nyimbo baada ya nyimbo ziko tofauti. Yeah. Kuna mfumo fulani wasanii wa bongo wanaotumia sana. Kwa mfano Mario alianza na ngoma iliyomtoa, ni ngoma ambayo alikuwa anaimba da kugumu sijui na nini na nini. Unaelewa, alikuwa anampigia demo wake. Diamond alitoka na ile ngoma ya nenda kamwambie. Kuna some msanii mwingine pia naye alitoka na ngoma. Kuna ngoma fulani mnaanza ganazo kama I'm sorry ilivyo. Hiyo ndio siri ya wewe kukupeleka mjini alafu baadaye tunafanya muziki mwingine. Unajua tukishakuwa na nyimbo nyingi ndani, sasa watu mkishakuwa timu mnaweza mkakaa mkafikiria kwamba drama kwa sasa hivi kutokana na soko jinsi lilivyo, hebu tutoe kwanza nyimbo hizi za taratibu, itafikia kipindi tutoe nyimbo za kuchangamka kidogo, itafikia kipindi hivi, kwa sababu hatuwezi kuangalia nani anafanya nini basi na sisi tufanye nini. Sisi tunaangalia soko na watu wetu sisi wanataka nini. Ya yes, sivyo. Kwa tusiweze kumzungumzia labda Mario alitoka hivi au Diamond alitoka hivi, sisi hatukuangalia hivyo. Sisi tumeangalia je, kitu tutachokitoa kitatupa manufaa kwetu. Yeah. Mimi na uandege wawili kwa jiwe moja bwana. Hapa niko na manager tena. Manager kwenye ku manage wasanii ama mpaka umwamini msanii, unafuata nini? Kitu gani unakifuata kwa msanii mpaka uwe naye uweze kufanya naye kazi? Okay, swali zuri. Kwanza manager kama manager sio kwamba atamanage kila msanii kama watu wengi wanavyofikiria. Hapana. Ila inategemea na approaching ya msanii, anavyomapproach manager au jitihada na harakati za msanii zao yeye anavyozipresent kwa manager. Manager ndo ataona kule mtu ana style, kwa sababu sio drama tu, artist ni wengi sana hapo. Na kwa nini mimi nimeamua kuinvest nguvu zangu kwa drama na Chima ni kwa sababu ni watu ambao wanajitihada, wana imani, wana subra, yani na wana uchungu na kitu wanachokifanya. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kukutana watu, mimi nina uchungu na ninachokifanya, drama na Chima wana uchungu na wanachokifanya, inakuwa ni rahisi sana kufika sehemu tunayotaka, kwa sababu wote tuna ndoto na tunapigana sana na changamoto yetu yafikie mafanikio. Kwa hiyo drama ni mtu ambaye alitumia approaching nzuri kuniapproach ili niweze kuwa manager yake mpaka tunafikia hapo. Na ndio maana mpaka sasa hivi mnaona tunafanya kazi vizuri, hatujai kupingana. Wana sidhani kama mbele kuna sehemu tunaweza tukaja tukapingana, kwa sababu ni timu ambayo tumeicreate ikiwa ni ndogo na tunategemea iwe kubwa sana, kwa sababu naona tu kwa sababu sasa tupo Chima labda drama labda na manager amna, sisi tuna timu kubwa ambayo nyuma yetu tuna watu kibao ambao wanatusupport, na hivyo tunakaribisha sana mabosi mje muinvest. Tukizungumzia timu yetu, ni timu ambayo ina nguvu, ni timu ambayo inaweza, afu ni timu ambayo haipelekupeleku kama bendera mwanangu. Najisimamia. Tuna misimamo na kazi zetu, tuna misimamo na misingi. Naamini pia. Ya, tunaamini kwenye tunachokifanya, kwa sababu tungekuwa hatuamini kwenye tunachokifanya mpaka sasa hivi tusingekuwa tunakifanya hiki. Kwa hiyo tunaamini kwenye tunachokifanya, na ndio maana tunapigana. Hiyo I'm sorry imekuja na imekuwa ni hit song, kwa sababu ni hawakutegemea wanachokiona watu wengi, kwa sababu unajua kwenye mitikasi, kwenye hizi hustling zetu, kuna watu wengi hapa, kuna wengi wata support tunachokifanya, na kuna wengine hawatupenda unachokifanya. So tuna watu wote wa aina mbili, tuna wanao support tunachokifanya na ambao hawapendi tunachokifanya. Kwa
hawakutegemea, ambao hawapendi tunachokifanya, hawakutegemea kwanza kama I'm sorry inaweza ikaja kuwa ngoma kubwa. Japokuwa haitakuwa ngoma kubwa kwa kwenye masikio ya watu mitaani, lakini tukiingia kwenye social networks, social medias, ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo tumeipa promo kubwa. Na nadhani Ramadhani ndio imetufanya kwanza tumekula, lakini after Ramadhani wategemea kwanza kuna I'm sorry, yani kuna zawadi ya I'm sorry video ambayo imeshakuwa tayari. Yeah, hivyo my brother. Okay, safi sana. Ebana kwenye kijiwe pia tukakutana na washikaji. Hawa ni washikaji. Ebana inakuaje? Fresh mwanangu. Kwa drama kitu gani ambacho unakiona? Unamwona ni msanii wa aina gani kwako wewe ambaye uko naye mtaani? Yaani mimi namuona yani kwamba ni msanii mzuri sana na ana malengo na kazi yake. Yeah. Kiuwezo kuimba yuko vizuri? Yeah, fresh, yuko vizuri. Mwambie ukweli bwana, usimuogope bwana. Hamna, namkubali sana yani. Yeah. Oh. Au uko mbali mwanangu, sogea. Kwako drama ni mtu aina gani? Ah, kwangu mimi drama ni msanii mmoja ambaye anajua anachokifanya. Msanii mzuri, anaimba vizuri. Kwao wasiwe na wasi, wampokee, wamsupport na watapata vitu vizuri inshallah. Mm. Sasa. Bwana drama nafikiri hizo ni bless kutoka mtaani, kutoka kwa wanao kabisa ambao wanakukubali na unawakubali pia kazi yako. Tuje kwenye muziki na ni meneja kajaribu kunionyesha baadhi ya kazi. Unazo kazi nyingi ambazo umeziweka tu hazijatoka. Kwa nini mmeamua kufanya hivyo? Najua hili swali ni la meneja lakini inabidi nikuulize. Ni nzuri kwa sababu hauwezekani kila siku uko unafanya nyimbo nzuri. Kwa nyimbo ziko nyingi ndani, tunakaa tunachagua kwamba sasa hichi kinaweza sawa wakati wake ndio huu na hicho wakati wake ndio huu. Hatuwezi tu tukaa na ngoma moja tukaiamini basi tuipeleke. Ya hivyo lazima tuna nyimbo nyingi ndani. Ya hivyo stock muhimu, si unajua? Yeah. Sema ngoma kali sana zile. Kuna video moja umefanya na labda na director wakubwa ama zote unatumia director wadogo wako, wadogo wa kawaida? Hatuwezi kuongea, ila kila kazi itapokaribia kutoka basi tunapoi present kazi basi tutakuwa tunataja producer, director na kila kitu. Sasa kwenye muziki wako chombo gani unaweza kufanya? Umesema wewe ni mwana muziki bwana. Mwana muziki lazima uwe unajua kucheza na vyombo vya muziki. Chombo gani ambacho unaweza ukapewa ukawa comfortable na chombo hicho? Eh bwana, yani mimi ukinipa gita ndo nazisikia zile melody za Kizanzibari zile. Yes, yani kwa mboki ni pagita Garaton ya. Kuna vitu vyangu mle ndani, unaweza tukafanya kitu kizuri sana. Yes. Yeah. Safi sana, safi sana. Tutegemee nini kutoka kwako sasa hivi? Tumeangalia ngoma na tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya kuisha huo mwezi, tutegemee nini? Mimi mtegemee vitu vingi ambavyo vinakuja. Tuna mipango mingi sana sisi na timu yetu, yani mtegemee vingi kwenye timu yetu. So hapa karibuni mtegemee I'm sorry video inakuja. Yes, hivyo. Mm. Na hakuna style yote ambayo umefanya naye? Hatuwezi kuongea, nimesema mwanzo kwamba ikifika wakati labda tunataka kurelease nyimbo tutaongea tumefanya na nani, producer nani, director nani, hivyo. Ila kazi zipo nyingi ndani, zipo kazi na master, zipo kazi tumefanya wenyewe, hivyo zipo kazi tumefanya sisi wenyewe, mimi na Chima. Ya hivyo. Oh yeah. Eh bwana manager, kuziface hizi media kubwa, kuface platform kubwa duniani na nini, kuna mipango yoyote ambayo inaweza ikawepo, unaweza ukashare na watu wakajua okay jamaa wamejipanga vizuri? Yeah, kuhusu kwenye kujipanga ni watoe tu off kwamba tupo vizuri, kwa sababu ujue siku zote hata yeye mtu anapokuja kuapproach kufanya interview na mtu lazima unaangalia mtu ana kitu gani. Yes, kwa hiyo hata media yote kubwa lazima bwana huyu ana kitu, ana kitu lazima, kwa sababu ujue kila kitu kinahitaji, yani media zote zinahitaji content ya mtu. Lazima mtu akishaona wewe una kitu lazima atahitaji kukusupport kwa vyovyote, kwa sababu yeye pia anahitaji content na yeye pia unahitaji shavu. Kwa hiyo tuwatoe hofu, kwa sababu ngoma yetu ya msori kwanza sasa hivi imevuka boda. Sasa hivi inapigwa mpaka nje, unaona? Alafu pia kwenye kuna media za nje zinapiga. Alafu pia ngoma yetu ipo kwenye digital platform, yani all digital platform. Hamna sehemu ambapo ngoma yetu hauwezi kuipata. Yaani uwe wapi, usisingizie uwe wapi, yani I'm sorry lazima utaipata. Ipo kila sehemu. Kwa hiyo kwenye hilo nimshukuru Allah, tumejaliwa na tunaweza kuziface vizuri media kwa sababu tuna uhusiano mzuri na media. Na afu media pia zimeshatuamini. Yeah. Zimeshamwamini drama, zimeshamwamini Chima. Ndio maana kwa hiyo hata hiyo I'm sorry video wategemee kuona inapigwa kila media, yani kila media Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu tushatengeneza njia nzuri tayari na kijana washamwamini, wanaona anafanya vizuri na ana vitu vingi ndani yake. Yeah. Wasanii wakubwa wanafeli wapi mzee? Na saizi nakutana na comment kibao mzee. Ah,
wanaimba matusi ya jamaa. Yaani nyimbo zao uweze kukaa na watoto na mabamkwe na nini ukasikiliza. Unahisi kwa nini wanafeli na kwa nini wameamua kuanza kuimba nyimbo hizo? Ukiwa sasa kama msanii ambaye umeustudy muziki na unaoangalia vizuri. Kwanza mimi siwezi nikasema wasanii wote wanaimba matusi, labda wanaimba nini wasanii wakubwa. Hapana. Na sijawahi kusikia mimi nyimbo ya msanii ana face moja kwa moja labda anaimba tusi. The way atautumia usanii. Wacha wewe. Atautumia usanii wake kufikisha kitu. Lakini pia kama mwanzo ulivyosema, sijui Mario alianza hivi, so alianza hivi, so na sisi tunapita huko, acha tuanze sisi tuseme tulochagua tuliona inafaa kwetu sisi. So siwezi kumzungumzia mtu anafeli wapi, anaimba labda tofauti na jamii ambavyo inataka. Ya kwamba yeye kwa sasa hivi kaona mimi soko langu linataka hivi, wengine waangalia hapa kwetu. Yes, unakuta tu nyimbo ikipandishwa basi mipango yao ipo huko. Oh, yeah. Labda huko ilipo mipango yao ina fix wanachokitaka. Ndio kitu wanachokitaka. Kwa hiyo sisi tupo nyumbani, tunaangalia nyumbani, so tuna vitu vingi vya kinyumbani. Yaani butterfly. Umenijibu vizuri sana ndugu. Yes, yeah. Yaani umenijibu vyema kabisa. Uliza, tutegemee nini kutoka kwa drama? Tumtegemee kumuona kwenye platform gani baadaye, kwenye uwiano wa aina gani kulingana na soko lako ambalo unaliona kwa mbele? Nafikiri mwanzo uliniuliza, lakini pia naweza nikakazia. Sawa. Drama ni drama. Ni drama ni msanii ambaye mwenye toni yake, kwa sababu mimi wanapokea comment za watu tofauti tofauti. Yaani kila mtu anakutana naye ambaye drama. Anyway, sauti yako sina mtu kufananisha naye. Anaona kitu cha kipekee yako. So mumtegemee drama kama drama, mumtegemee drama kumuona sehemu kubwa zaidi ya mtu anaofikiria sasa hivi anaonitazama. Yaani mimi ninategemea kufika sehemu pakubwa zaidi unapofikiria hapa. Kikubwa support ndo ambayo tunaiomba sana. Kwa Tanzania na nje ya Tanzania tunahitaji sana support. Mwisupport nyimbo ya Msori after Ramadhani na kuja video ni kubwa sana na imani mtaipenda. Yes, hivyo. Sasa hivi ndugu zangu mlioko huko, kuna mwenye swali la kijamii tofauti na muziki wake? Swali lolote la kijamii tofauti na muziki wake. Yupo hapa aje mbele amuulize swali. Ehe. Karibu. Ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Bwana, umepata bahati pia kuulizwa swali na mmoja kati ya comedian wazuri sana Tanzania. Ni baba yetu, ni kaka yetu, ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawaamini. Si kama unanielewa. Anaitwa Bugoe Bugoe Zoba mjua ushuka mzee wa Magharibi na Mashariki. Karibu sana. Asante. Sasa nikuulize swali hii moja. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye kutekeleza kwenye mwezi ni wa Ramadhani? Sijakuelewa. Kiswahili changu kiko hivyo. Maanisha wewe unazingatia mwezi wa Ramadhani? Yeah, mimi nazingatia, na hapa nipo kwenye swaumu nafunga cha 12 leo. Yeah. Kwenye mwezi wa Ramadhani unafunga na kufungua kwenye vya jioni? Hamna, vya jioni sifungui. Unamaanisha nini? Yaani unafungua jioni binafika saa 12 saa 1 mnaanza kula na wewe unakulaga saa hiyo? Mi labda sijui, labda kwa sababu mimi msanii naelewa tofauti, lakini mimi nafunga na ikifika saa 12 tunafuturu kama wanavyofuturu watu wengine na maisha mengine yanaendelea. Tunafuturu na vingine vingine. Hapana. Shukrani sana. Nikuulize kaswali kengine kamoja hivi. Karibu, karibu. Ukimaliza kufungua kwenye mwezi wa Ramadhani. Hapo utaendelea na burudani kabisa kwamba utarudia kule ulivyokuwa, ama unaendelea na roho nzuri ya kwenye mwezi ni wa Ramadhani? Unajua kwanza kama mimi binafsi nimelelewa kwenye misingi ya dini na pia mimi nimesoma dini. Yeah, kwa hiyo mimi hata the way ukiniangalia sina uhuni wowote labda. Yaani kwa hiyo kwamba tupo Ramadhani, lakini hata Ramadhani ikiisha tunaendelea kazi zetu za nizamu, tunafanya muziki wetu kinizamu ili tuweze. Tuna imani jamii tukifanya kitu kikubwa na cha nizamu kila mtu atapenda. Watu ndo kama ulivyoongea mwanzo, watu kwa nakaa watoto na watu wazima wanatuangalia, na imani na mimi ndo atakuwa msanii wao, maana mimi nipo kwenye Maadili. Yeah. Yes, hivyo. Kwa hiyo na wewe ni murasta kama mimi? Ni mimi na mimi ni murasta. Yeah, me rasta. Yeah. I'm a rasta without bread, a simple man, ordinary man, tough in action, by the way. I'm not a Babylon. I'm not a dread, but I'm a rasta. I'm not in your umeona, eh? Yes. I'm not a Babylon. Eh, bwana, asante bwana, umeembrace bwana msanii wako. Huyu bwana kijana wako. Mwenyezi Mungu amlinde. Sasa hii ni dua. Mwenyezi Mungu akufikishe mbali. Amin. Uende mpaka kwake sebuleni. Amin. Hapo utakuwa umekufa lakini.
Ewala asante ba mjua yetu kikupa mda ya tumalizi. Ewala naitwa Bugwezo ba mjua ushuka mzee wa magharibi na mashariki. Kilikuwa kama kionjo fulani hivi ametuchangamsha si ndio? Basi mimi nafikiri chochote cha kushare na manager bwana, chochote cha kushare na wadau, lakini pia hongera kwa kuwa na jicho unaweza kuangalia pia unajua una approach nani kufanya nini na ni kwa nini unakutana na watu. Chochote cha kushare na watu wako. Labda mimi niondoe wasiwasi mashabiki wa Drama TZ na Chima kwamba kuna kazi nzuri zipo bank yani tumeziweka ndani, lakini tukiachana na kazi sisi tuna project kibao kwa sababu tuna hapa usoni tuna project yetu ya watoto yatima. Tunakuwa tutakuwa tunatembelea vituo vya watoto yatima, tunaenda ku show love nao huku wakienjoy na wakicelebrate. I'm sorry, tutapeleka chochote kitu. Hiyo project inakuja soon, nahisi ni ndani ya mwezi Ramadhani au baada ya mwezi Ramadhani. Kwao sisi hatupo kwenye kugusa kwenye miziki tu, sijui tunagusa na jamii. Na jamii pia tunafanya kitu, tunafanya vitu vyote. Ila kitu kingine bana, baada ya Ramadhani kuna I'm sorry video. Kiachana I'm sorry video, tuna project kibao. Drama amekuja na vionjo vingine tofauti. Yaani mlivyomsikia kwenye I'm sorry sivyo mtakavyomsikia baada ya next project. Mimi natamani kutoboa siri lakini sawa. Ipo benki. Oh, yeah. Ila tuna project. Nadhani wewe mwenyewe ushazisikia. Yeah. Kuna project kibao na nzuri. Kwa hiyo bana, Drama ni mwanamuziki. Yaani Drama sio msanii. Yeah. Drama ni mwanamuziki. Drama ni mtu anayejua anachokifanya. Drama ni mtu mwenye ufahamu. Drama ni mtu anayecheza na yengo zote. So mimi naomba support yenu, wadau, muweze kumsupport kijana. Kijana ni new generation. Drama sio wa zamani kule miaka ile. Drama ni new generation. Kwao nikizungumzia new generation ni watu mnaelewa. Kwao new generation alafu ni mtu ambaye ana vitu vyake. Yaani vitu vyake tofauti. Na mimi ndio vitu vilionifanya nikasema bwamba huu acha niwekeza juhudi zangu na nguvu zangu kwa Muhamba kwa sababu ana vitu vyake tofauti ambavyo hana mtu mwingine. Kwao mtegemee kuona vitu vizuri kutoka kwa Drama, mtegemee kuona vitu vizuri mimi nikivifanya kwa ajili ya msanii wangu mimi kama manager. Yes. Poa poa. Eh bwana Drama, nafikiri utakuwa unatamani sana directors wakubwa. Director gani unamtamani ufanye naye kazi na manager anasikia hapa? Unapompoint nafikiri tunamu approach. Kila kazi unjue, kila kazi napotoka tunaangalia director gani anaweza akafix. So mimi kila director mkubwa natamani kufanya naye kazi, ila kikubwa tutaangalia kazi, tukimpata mtu fulani atatisha zaidi kulingana na aina ya audio tulokuwa nayo. Nani ukimtizama kwenye madirector unaona huyu natamani siku moja nifanye naye kazi? Wote nakubali. Bwana wewe bwana, kuna mmoja the best bwana ambaye unaweza kanitengenezea chuki, lakini mimi natamani kufanya kazi na kila director mkubwa ambaye tunaweza tukampata kwa urahisi na kulingana kazi yetu inamhitaji director huyo kwa wakati huo. Okay, sawa. Yeah. Chochote cha kumaliza na wanao ambao wana show sasa hivi. Bwana, cha kumaliza kabisa, kwanza mimi naitwa Drama, yani msanii wa Bongo Flava, ni new generation. So naomba wadau mnisupport sana, mimi ndo nakuja upcoming. So naomba mnisupport sana. Nimetoa wimbo I'm sorry upo katika yani katika mitandao yote, yani kokote ukiingia, kokote ukiandika Drama I'm sorry, basi utakuja utakutana na kikava changu pale. Yeah. Yes. Yes, kwa hiyo wimbo I'm sorry upo kila sehemu, na after Ramadhani tunatoa I'm sorry video. So cha kuomba tumkae katika page zetu, mimi na manager labda na msanii mwenzangu Chima. So mi Instagram natumia drama_tz. Yeah, ila pale YouTube ukiingia ukienda kusikiliza audio ya I'm sorry, usisahau kusubscribe ili video ikija tu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuiona video yetu. Yeah. Yeah. YouTube unatumia jina gani? YouTube ni Drama Official. Okay. Yes. Safi sana mzee wangu. Eh bwana, asante sana. Big time bwana. Nashukuru sana, umetisha. I say. Yes. Wala mimi nimemalizana na washikaji zangu hapa, lakini shout out kwa ma photographer wa leo ambao walikuwepo. Eh bwana, photographer yule anaitwa nani yule jamaa? Photographer anaitwa Fans. Director Fans. Bwana director. Shout out kwako bwana, lakini shout out pia kwa director wangu Indostani mbali kabisa. Director KD pia Charlotte kwako, Charlotte kwa mzee wa Bujuo shuka magharibi ndi mashariki. Safi kabisa, tumemaliza bwana. Interview yetu ilikuwa tamu lakini nzuri.
utakuwa umeenjoy vitu vingi. Sisi ni vijana, tupeane support, tupeane nguvu, tupeane moyo pia kwenye kila ambacho unaona unaweza kutoa moyo, lakini pia tu support kwa vyovyote. Msanii anasupportiwa vitu vingi, unaweza kwa support mavazi kwenye video, unaweza kwa support advertisement yote kwenye video, unaweza kwa na tangazo lako ukatamani afanye pia hicho kitu. Vitu vingi sana msanii anaviomba kwako wewe. Sijui kama tunaelewana tunafikiri tunaelewana. Bwana mimi naitwa Jay Walala Mikandamizo, the Have MC Super Brand. Channel yetu inaitwa Jambo Tanzania Media, Instagram Jambo Tanzania Media, Facebook Jambo Tanzania Media, Twitter Jambo Tanzania Media, na kwenye platform zote. Lakini pia sisi tunahusika pia na mambo ya kijamii kama ambavyo amesema hapa. Unaweza kututembelea kupitia www.jambotanzaniavolunteers.org. Hapo ndo utakutana zile huduma zetu za kijamii kama kusaidia kina mama, watoto, akina baba, nini vitu kama hivyo viko hapo, ndio eh. Na hii ni session yetu nyingine, na leo tumemalizana na wewe. Mimi naitwa Jay Walada. I'm sorry, anatubless na I'm sorry. Kama kupenda nimekosea, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry ma, I'm sorry, I'm sorry. Kama kupenda nimekosea, I'm sorry, I'm sorry ma, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Wewe ni moyo wa pacha, kikombe cha karafu, sansha toa lazaka, magonjwa yangu lafu. Mahaba ya litomasa, welenda hula nafu. Mfuga shumewe paka, choyo itauta kutu. Okay. Ebwana, naomba nimalize na huyu mtu mmoja hapa. Nilikuwa nimemsahau. Shout out kwa bwana brother, my brother. Ebwana heshima Karugendo. Heshima sana kutokea hapo Zanzibar. Umetisha sana. Sisi ni vijana wako, sisi ni ndugu zako. Tunahitaji support kutoka kwako kupitia kwa bwana mjua ushuka Magharibi Mashariki. Ametupa taarifa zako, tunakubali kazi zako kupitia sauti na nini ile kutoka kwenu, sauti na sauti na busara. Sauti za busara. Sauti za busara. Mr. Karugendo, heshima kubwa sana. Sana sana sana, na karibu sana Dar es Salaam, karibu sana tena Bukoba, Kagera, nyumbani Onyegere Muno, Mr. Karugendo. Vijana wako sisi hapa bwana. Tukaribishe bwana, tuje tule tulehidi bwana. Tulehidi one time bwana. Karugendo. Tisha sana. Yes, yes, yes. One more time yo.